mgeni wangu nilikuwa nikimgoja, nadhani atakuwa amefika. Katoka nje ya ulimwengu na hapatani kabisa na ulimwengu. Jora, kimbia! Usiku ukiuliza jina lake, utasikia upepo ukisema Naya, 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 Naya. Hapa kijijini kuna jini mbaya sana kaingia. Inabidi tuwe macho. Umechelewa. Nilihakikisha hakuna mtu aliyenifuata. Mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa sababu ya nini? Jana usiku kuna kitu niliona. Kitu gani? Niliona mtu akitembea karibu na kisima.
Hiyo sio habari mpya. Subiri kwanza. Na kusikiliza. Mtu huyu alikuwa akitembea, lakini miguu yake haikugusa ardhi. Una uhakika? Nimezaliwa hapa, naijua tofauti kati ya kivuli na kiumbe. Na kuna kitu kingine. Ni nini tena? Kitu hicho kilikuwa kinanong'ona jina moja. Jina gani? Naya. Tulikubaliana kutolitaja hilo. Haliwezi kuachwa, kwa maana limeshaanza kuwafuata watu. Pole pole. Na kuna siri ambazo zikipitwa na muda hugeuka na kuwa laana. Umesikia wapi hayo maneno? Kwa wakulu. Mbona umenyamaza Jora? Kuna mgeni wangu nilikuwa nikimgoja, nadhani atakuwa amefika. Katoka nje ya ulimwengu na hapatani kabisa na ulimwengu. Jora, kimbia! Naya, binti aliyelaaniwa, anatafuta mwanga gizani. Naya, binti aliyelaaniwa, anatafuta mwanga gizani. Mama Naya. Mama Naya, mke wangu. Mbona uko hivi mke wangu? Kuna shida gani? Leo umepatikana. Umepatikana? Unaongelea kuhusu nini? Mkufu. Mkufu umepatikana. Uko wapi? Nimeuficha. Umeuficha wapi? Nimeuficha pale mwalani. Naye hajaugusa? Hapana. Nilimwahi kabla hajaufikia. Una uhakika? Ndiyo. Mama Naya, nilijua hii siku itafika. Lakini mimi nilijua kama siri imekwisha banaya. Siri haifi, kulala tu. Tufanye nini sasa? Cha kwanza Mama Naya, mwanao asijue chochote. Na akiuliza Tutamzuia, usijali mke wangu. Naya, binti aliyelaaniwa, anatafuta mwanga gizani. Naya,
unasema nani mzuri? Yaani nimekatiza mitaa kwa Bisimba pale, nimekutana na binti mmoja, huyo si kumuona katika hichi kijiji. Binti ni mzuri, unasema nani mzuri? Yule takataka yule. Hivyo namwonaje naye? Naye mtoto mzuri bana. Kuna mtoto amenyooka, sio mrefu, sio mfupi, sio mweupe, sio mweusi, amegawanyika. Mimi sidhani kama muona mtoto wa jicho, sio mtoto. Yaani wewe unabisha kwa sababu hujamuona. Yule ni malaika anayetembea duniani. Binti, nakwambia binti ni white. Oya, mapenzi upofu kaka. Mimi sioni tena. Naye ndo mtoto ambao Mwenye huyo anapita sasa. Umeona mtoto? Mwanangu mtoto wa jicho. Oya, wasimbishi, umeona? Haki ya Mungu mwanangu, unajua kuona. Na imbwa. Siku zingine ndo wachage uminzi sasa. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Hujambo? Si jambo, pole. Asante. Pole na wewe. Asante. Naona natengeneza jembe. Ndio mwanangu, kuna vitu vikivunjika hurudia kuwa imara zaidi, lakini kuna vitu vikivunjika huacha kovu milele. Na watu je baba? Watu ndio zaidi. Mti ukipasuka hutoa matawi mengine, lakini moyo wa binadamu ukipasuka hujifunza kunyamaza. Lakini leo shambani mazao yameonekana dhaifu sana. Tutafanya. Maskini hapimwi kwa ukosefu wa fedha. Nyewe wawili mnajadili kama wazee wa baraza vile. Mama, baba ananifundisha maisha. Mwanangu, maisha yafundishwi, ila maisha yanakusubiria kona ya barabara ili yakupime. Shikamoo. Marahaba binti. Hujambo? Jambo. Karibu. Asante. Unaonekana ni mgeni eneo hili. Ndiyo, naishi kwa Bisimba. Bisimba hapo? Alikuwa ameniagiza naomba umwazime dawa ya mboga. Chumvi. Wala usijali. Karibu uchukue chumvi. So karibu nikupe chumvi. Hapana, mimi naomba tu usubiri hapa nje. Binti wewe. Njoo mara uchukue, karibu chumvi. Nakupa chumvi, Bisimba ni jirani yangu. Sawa? Karibu. Hapana, mimi naomba tu usubiri hapa nje.
achana na Naya. Utakufa. Naya! Hivyo ndivyo nilikuwa rafiki yangu. Pole sana rafiki yangu kwa yaliyokukuta. Asante sana. Karibu kijijini kwetu. Hiki kijiji hakina majengo marefu, lakini kina mioyo mirefu. Hapa kuna utulivu ambao mjini ni kama hadithi. Unarudi lini mjini? Hivi karibuni. Bado natafuta nauli. Usijali, nitakusaidia kiasi cha fedha nilicho nacho uongezee. Asante sana. Rafiki wa kweli hapimi kwa maneno, hupimwa wakati wa mahitaji. Sijui nikushukuruje rafiki yangu. Usinilipe kwa maneno. Siku ukisimama tena, ndipo utakapojua msaada wangu umezaa matunda. Habari zenu? Salama. Salama. Vipi, unaendeleaje? Kidogo naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Ndio. Samahani. Nadhani yule mbuzi wangu mdogo namfahamu. Nilimfunga yule mbuzi wangu mdogo pale nyumbani, katoka kidogo. Nilivorudi sijamputa. Vipi, hujamuona maeneo haya? Sijamuona. Sawa, ngoja nikaendelee kumtafuta. Samani, naweza nikakusaidia kumtafuta? Hapana, sikusondoa. Ngoja nitamtafute mwenyewe. Vipi, mbona mwangalia sana? Hakuna. Nilikuwa namwangalia tu. Naomba nikutambulishe. Huyo ni shemeji yako. Shemeji? Kivipi? Ni mchumba wangu. Na hivi karibuni tunaenda kuishi pamoja. Haya, hongereni. Basi mimi nikuache. Maana nyumbani itakuwa na ulizio. Aya, sawa. Wasalimie nyumbani. Haya. Kuna milango ambayo mimi siwezi kufungua, lakini yeye anafungua pasipo ufunguo. Naya, binti aliyelaaniwa, anatafuta mwanga gizani, lakini giza limemzoea. Naya, machozi yamemwagika, lakini moyo wake bado unasimama kama mti katikati ya dhoruba. Usiku ukiuliza jina lake, utasikia upepo ukisema Naya, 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 Naya. Marafiki wamevaa tabasamu, lakini mioyo imebeba visu. Maneno matamu yanasikika,
lakini nyuma kuna sumu.